Kwa hiyo ndo kama hivyo ni vitu vya kuzingatia sana kama nilivyokuambia. Sawa? Sawa. Swala la budget ni budget unatakiwa kuzingatia sana, mshahara wangu na mambo mengi. Ah, ya. Umeelewa eh? Ah, sio tuzingatie katika matumizi hivyo vitu, si ndio? Bosi, mbona unatupa jamani? Wewe umesema tubane budget. Kwa sababu mimi mwenzio nikimalizaga kujichokonolea huku tudude huku kwenye jino langu lililotoboka tena linatoa tudamu damu. Narudisha humu. Kwa hiyo unataka kuniambia unavyotoaga stiki humu unavyojichokonoa meno unamaliza unarudisha? Boss narudisha humu na kosha hapo kidogo halafu narudisha tena humu. Bajeti hiyo.